Sasa tusonge kwa sura ya 12. Lesson ya kwanza. Hapa tutasoma kutoa. Kwa Kiingereza inaitwa subtraction. Kutoa. Chini wape mfano. Hapa tuseme kuna samaki. Kuna samaki 6. Wawili wanachukuliwa. Kuna samaki 6 majini. Wawili wanachukuliwa. Wangapi wamebaki? Acha tuchore hao samaki 6. Kuna maji. Hao samaki 6 wako kwa maji. Alafu tuseme mvuvi anakuja kuchukua wawili. Wawili. Wangapi watabaki? Kwa hivyo mvuvi akuja achukue tuseme hata hao wawili. Hao ni 1, 2. Amechukua hao wawili. Wangapi watabaki wakichukuliwa? Kwa sababu wako 6, wakiwa wote pamoja, wako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini mtu amekuja akachukua mvuvi, tuseme mvuvi amekuja akachukua hao wawili na wanatolewa. Wangapi watabaki? Kwa sababu hao hatakuwa, itakuwa hivi. Itakuwa 1, 2, 3, 4 wamebaki. Kwa hivyo jibu ni 4. Mfano ingine. Kuna vitabu 9 kwa duka. Kuna vitabu 9 kwa duka. Haya, 3 zinanunuliwa. Ngapi zimebaki? Haya, kuna kitabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizo vitabu 9 ziko kwa duka. Alafu mtu anakuja ananunua 3. Ananunua 1, 2, 3. Kwa hivyo hizi 3 zinaenda. Ni ngapi zitabaki? Tunafaa tu kuhesabu zile zimebaki. Kwa sababu hizi haziko sasa. Zimechukuliwa. Nakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hivyo ni vitabu 6 zimebaki. Mfano ingine. Kuna watoto 7 kwa darasa.
na watoto 7 kwa darasa. Alafu wanne wanaamua kutoka nje. Wanne wanaamua kutoka. Kama wanne wameamua kutoka, ni wangapi watabaki? Ah, tuko na watoto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, na wanne wanaamua kutoka. Tuseme hao wanne wa kwanza wameamua kutoka. Kwanza mtoto 1, 2, 3, 4. Hao wanne wameamua kusema hawataki kubaki darasani, watatoka. Haya, ni wangapi watabaki darasani? Kwa sababu hao watatu ndo wamebaki, utahesabu tu hao watatu pekee. Kwa hivyo 1, 2, 3. Kwa hivyo ni watoto watatu pekee yake wamebaki. Na leseni imeishia hapo. Asanteni.